siku moja, bila onyo au sababu dhahiri, satellite zote za bandia za binadamu hutoweka ghafla. Watu wa kwanza kuelewa hali hiyo ni waendeshaji wachache wa serikali na kibiashara. Lakini kabla ya kuwa na wakati wa kushughulikia kile kilichotokea, mamilioni walioketi kwenye difa zao wanajua kuwa kitu ni kibaya. Televisheni ambayo inapeperushwa au kuelekezwa kupitia satellite inatawala soko la programu za kimataifa pamoja na vituo vingine vya ndani. Kwa hivyo, kutoweka husababisha usumbufu wa haraka kote ulimwenguni. Watu wafuatao walioathirika ni wale wanaosafiri kwa hewa, bahari au ardhi, kwani huduma za usimamizi wa ulimwengu, urambazaji na saa zimeacha kabisa. Rubani, nahodha na madereva wanapaswa kuamua maeneo yao kwa kutumia vyombo vya analogi na ramani. Ndege, meli na magari ya ardhi husimamishwa au kurudi bandari. Wakati huo huo, watawala wa trafiki ya anga wana kazi ngumu mikononi mwao kuzuia ajali ya ndege. Ndani ya masaa chache, trafiki nyingi ya sayari husimama. Athari hazijipunguzi kwa burudani na kusafiri. Aina zote za mashine kutoka kwa mifumo ya joto na baridi hadi mistari ya kusanyiko hutegemea mifumo sahihi ya muda wa satelaiti, na nyingi zina chaguzi kidogo zisizo na kuhifadhi. Taa za kuzuia na mifumo mingine ya udhibiti wa trafiki huacha kusawazishwa. Kwa hivyo, polisi na wasamaria wazuri wanaelekeza magari yaliyobaki na kuzuia ajali nyingi iwezekanavyo. Athari mbaya zaidi bado hazijakuja, kwa sababu katika masaa machache yajayo, uchumi wa ulimwengu unafunga. Rekodi za media zinazotegemea satellite zina sehemu muhimu katika kila kitu, kutoka kwa visomaji kadi za mkopo na masoko ya hisa hadi mifumo inayofuatilia miamala. Watu hawawezi kutoa pesa taslimu au kufanya malipo ya kielektroniki. Vifaa na minyororo ya usambazaji kwa bidhaa muhimu kama vile chakula na dawa, na kuwaacha watu kuishi kwa chochote kinachopatikana ndani. Nchi nyingi zinatangaza hali ya dharura na kuwaita jeshi kurejesha utaratibu. Hiyo inaweza chukua muda mrefu. Mifumo mingi ya urambazaji na mawasiliano haifanyi kazi tena. Kwa hivyo, minyororo ya amri ya kijeshi inaweza kuwa katika shida. Pamoja na wale waliowekwa vitani, wanaachwa kwa vifaa vyao wenyewe. Kamanda wa mashambulizi ya nyuklia na vituo vya kudhibiti makombora wanashangaa ikiwa usumbufu huo ni matokeo ya shambulio la adui. Ni aina gani ya maamuzi wanafanya bila habari kamilifu? Hata katika hali bora zaidi, ustaarabu wetu unarejeshwa kwa miongo kadhaa angalau. Hii ni kwa sababu licha ya kuwa jambo jipya, satellite zimebadilisha haraka teknolojia za jadi zaidi za mrefu. Mchanganyiko wa nafasi ya kimataifa na mtandao umeruhusu ishara za papo hapo ambazo zinaweza kusawazishwa kote ulimwenguni. Mifumo mingi tunayotumia kila siku imejengwa juu ya msingi huu. Kurudi kwenye mifumo ya mawasiliano ya katikati ya karne ya 20 haingekuwa jambo rahisi. Katika hali nyingi, watalazimika kujenga upya kutoka chini. Ingawa kutoweka ghafla katika jaribio hili la mawazo hauwezekani, kuna hali mbili halisi sana ambazo zinaweza kusababisha matokeo sawa. Ya kwanza ni moto wa jua yenye nguvu sana inayounguza mzunguko wa satellite pamoja na vifaa vingine vingi na gridi za umeme ulimwenguni kote. Na ya pili ni athari ya mnyororo wa obitali ya mgongano. Pamoja na takriban tani 7,500 za ndege zilizotumiwa, vichocheo vya kutumika na vifaa vilivyotolewa vinazunguka sayari yetu kwa kasi ya hadi kilomita 1056 kwa saa. Hata vitu vidogo vinaweza kuwa haribifu sana. Mgongano mmoja angani unaweza kuunda maelfu ya vipande vipya vya uchafu na kusababisha athari ya mnyororo. Nafasi ni kubwa, lakini maelfu ya satellite ambazo sasa kwenye obiti zinatumia barabara sawa za obitali kwa madhumuni yao maalum. Na kwa kuwa vitu vingi vinavyotumwa angani havijaundwa kwa kuzingatia utupaji, barabara hizi kuu zinasongamana zaidi kadri muda unavyoenda. Habari njema ni tunaweza kujilinda kwa kusoma mfumo wetu wa jua, kuunda chaguzi za kuhifadhi kwa mitandao yetu ya satellite na kushirikiana kuepuka janga la mbali wa kawaida. Kilomita za nafasi juu ya vichwa vyetu ni kama misitu yetu. Utoaji mbalimbali wa bahari na hewa safi, ikiwa hatutaichukulia kama rasilimali yenye mwisho, tunaweza kuamka siku moja kugundua hatuna tena hata kidogo. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kutoa changamoto kwa kile unachofikiri kuwa unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua.
Jisajili na uwe na hamu.